Sisi tunasema kitu na nusu moyo atajieleza. Manake tunasema za Kristin Zawadi kitu na nusu. Jua tumetembea, tumezunguka. Kama ni kura tumeomba, kama ni manifesto ya Zawadi tumeuza. Na kwa siku ya leo wakina mama, nataka niseme Mama Aisha, mama wetu wa Malindi ambao tunamuenzi pamoja na timu yako. Ninawatambua na kwa juhudi zenu nasema asanteni sana. Hapa hakuna pa, hakuna ODM. Hapa lugha ni ya mama. Mimi nimepigia simu nikaambiwa mama usiende huo mkutano wa Zawadi. Mimi sikuja mkutano wa Zawadi. Nakuja mkutano wa mama. Baba ametokea mama karua. Mama mwisho yule. Na sisi tuna karua wetu. Karua wetu ni Zawadi. Mama Christine Zawadi. Hello. Mama nimekukaribisha. Mimi naitwa mama ODM Malindi. Na kila siku nimekueleza hata kama huku usimama na ODM. This time yule anasimama na ODM kwa women rep. Mimi hapana. Nataka mama Christine Zawadi. Wangapi wananisaidia kukaribisha mama? Nitawasaidia kama wa mama wangu kwa sababu mtakuwa mnanihitaji kwa wakati wake. Nawaahidi sitawaibisha. Nawaahidi Zawadi sitazoma, hutanizoma. Hamtanizoma, manake sababu ya kunizomea hamtakuwa nayo. Ninachoomba kutoka kwenu ni ushirikiano, kwa sababu peke yangu siwezi, lakini kwa kushirikiana inawezekana. Nawaomba kura zenu kina mama. Mtanipa. Haya. Naomba tuondoe tofauti zetu za umama, tukaweke upendo mbele zaidi. Tunapopendana sisi wenyewe kama kina mama, mambo mengine inakuwa rahisi. Chuchu chuchu zikawe chache, maendeleo yakawe mengi.